Karibu katika ibada hii ya kwanza ya mwaka wa 2021, mwaka wa Bwana, ambao mwaka Bwana ametupa ili tuweze kumshukuru katika mwaka huu, tuweze kumtukuza. Tumekuwa tukitazama mwaka uliopita, na kuna maswali ambayo tulijiuliza. Na ninataka kabla tujasoma ujumbe wa leo, nawe pia uweze kujiuliza maswali haya. Unapotazama kwa mwaka wa 2020, napenda uweze kujiuliza mwendo wako na Mungu ulikuwa namna gani? How much time did you spend? Did I spend reading the Word of God? How much time did I spend in the things that glorify God? Did my giving reflect my heart for God? Were God's priorities my priorities? Ili tunapoanza mwaka mpya, maswali hayo ya kusaidie kutafakari, usibaki mahali ulikuwa mwaka uliopita. Mungu akusaidie usonge katika hatua nyingine. Ujumbe wetu wa kwanza wa mwaka unatoka katika kitabu cha Waebrania 13 mlango mstari wa 5 na 6. Hebrews chapter number 13, verse number 5 and verse number 6. Kama unaweza kufungua Biblia yako, fungua katika kitabu cha Waebrania. Waebrania 13 mstari wa 5 na mstari wa 6. Nitaweza kusoma kama sote tumefika mahali pale. Waebrania, Hebrews chapter 13 verse 5 and verse 6. Neno la Mungu linasema hivi: msiwe na tabia ya kupenda fedha. Muwe radhi ama mtosheke na vitu mlivyo navyo. Kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Hata twathubutu kusema, Bwana anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Let your conversation be without covetousness, and be content with such things as you have. For he has said, I will never leave you nor forsake you. So that we may boldly say, the Lord is my helper, I will not fear. What shall man do to me? Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa mwaka mpya na nafasi ya kuweza kusikiza neno lako kwa mara ya kwanza katika mwaka huu, katika ibada ya kwanza. Jehova, tunajikabidhi kwako, ya kwamba tumia neno hili kuweka msingi wetu katika mwaka huu, ili tunapoenda katika mwaka huu tuwe tumesimikwa kwa msingi utakaokuwa imara na kutusaidia mwaka mzima. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Wakati nimekuwa nikiwaza jambo ambalo nitaweza kushiriki pamoja nasi,
Neno hili limenijia kutoka kitabu cha Waebrania. Ya kwamba ni jinsi gani tunaweza kuishi, tunaweza kuanza upya. Mwaka mpya unaashiria mwanzo mpya. Kwa sababu 2020 ilienda jinsi ilienda, na wengi tunapoingia katika 2021 tunaingia na matarajio. Tunatazamia kitu kipya. Tunatazamia kitu tofauti na kile ambacho tume experience kwa mwaka ambao umetangulia. Katika maneno mengine, we look forward to a new beginning. We looking forward to a new start with the new year. Bwana asifiwe. Kwa hivyo napenda kuzungumza kwenye ujumbe wenye kichwa a new beginning without fear. Mwanzo mpya pasipo uoga. Ni kweli ya kwamba wengine wetu licha ya kwamba tumefurahia kuingia na kuanza mwaka mpya, hatujui yaliyo katika mwaka huu. Na kawaida mwanadamu, there is the fear of the unknown. Hatujui mwaka huu utaleta mambo ya aina gani. Lakini kuna wimbo ulioimbwa na Christine Chinowe ambao niimbwa kwa Kiingereza, ambao unasema, because he lives I can face tomorrow, because he lives all fear is gone, because he holds the future, and life is worth the living just because he lives. Mwimbaji wimbo huu anasema ya kwamba kwa sababu yeye anayeshikilia kesho anaishi, uoga wote umeenda, na nina ujasiri wa kukanyaga kwa kesho. Nina ujasiri nilipoingia katika mwaka mpya. Nina ujasiri kwa sababu ninajua yule anayeshikilia kesho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo inatutia huo ujasiri tunapoanza ujumbe huu, mwanzo mpya pasipo wasiwasi, kwa sababu tunamjua yeye anayeshikilia kesho. Mahali pale tumesoma katika kitabu cha Waebrania, Mungu anataka tuweze kuelewa ya kwamba yeye ndiye kile tunachohitaji katika mwaka mpya. Anataka tuweze kuelewa ya kwamba he is all that we need. Ya kwamba hata tupungukia, na tena hata tuwache, yeye ndiye kile tunachohitaji tunapoanza mwaka huu. Na kwa sababu ya ahadi ambayo inatolewa katika mstari wa pili tuliousoma, ambao Mungu anasema ya kwamba hata tupungukia wala hata tuwache, kuna mambo matatu ambayo ninataka niweze kureflect kwayo, ambayo nitasema some changes we need to make for us to enjoy the new beginning without fear. Mahali ambapo tumesoma kuna mambo matatu yanachibuka ambayo nataka tuweze kuyazungumzia. Jambo la kwanza, ili tuweze kuishi mwaka huu, tuweze kuanza kwa ujasiri, na tutazame hata miezi iliyo mbele 12 kwa ujasiri. Mahali ambapo tumesoma maandiko yameanza na kusema tuwe waangalifu, tuache
kupenda fedha. Ema pastor, hiyo tu umeona mtuambie hii kwanza mwaka. Tuache kupenda fedha. Sijasema uache pesa ama fedha. Nimesema maandiko yalianza yalisema ya kwamba do not love money. Paulo anakumbusha katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:10. Paulo anamkumbusha Timotheo, anamwambia ya kwamba for the love of money is the root of all evil. Na Paulo anasema ya kwamba kule kupenda fedha, mwandishi pia wa Ibrania alisema usipende fedha. Anasema kule kupenda fedha ndio chanzo, ndio shina, ndio mwanzo wa maovu yote. Na mwelezea Timotheo ya kwamba ambao wengine waliopenda fedha sana, mambo mawili yamewafanyikia: wametoka katika imani. Number two, Paulo anasema wamesumbuka kwa majuto mengi. Na kwa hivyo tunapoanza mwaka, tunapokuwa na mwanzo mpya mwaka huu, neno la Mungu linaanza na kutuonya. Na mpendwa, ikiwa unataka kutoka katika imani, basi penda fedha sana. Kwa sababu unapopenda fedha sana, moyo wako unatoka kwa Mungu. Because what you love, you serve. And what you serve, you are devoted to it. Unachokipenda unakitumikia. Na kile unachokipenda unajitolea kwa sababu yake. Because love means devotion to the object of love. Kupenda inamaanisha umejitolea kabisa kwa kile kitu unachokipenda. Na ikiwa utapenda fedha sana mwaka huu, neno la Mungu linatuonya ya kwamba ni hatari, kwa sababu itakutoa katika imani. Bwana asifiwe. Yesu alisema mwenyewe hivi ya kwamba hauwezi kupenda fedha na utampenda Mungu. Akasema ya kwamba utatumikia mmoja na uta avoid yule mwingine. Loyalty yako, ule uaminifu wako, kule kujitolea kwako. Yesu akasema ya kwamba katika Mathayo 6:24, akasema ya kwamba hauwezi kupenda fedha na tena ukasema unampenda Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu akasema ya kwamba mahali ambako umependa kujitolea kwako kunakuwa ni pale, na hauwezi kujitolea katika sehemu mbili. Utajitolea kwa sehemu moja na utadharau sehemu ile nyingine. Kwa hivyo katika mwaka huu, ikiwa hauna nia ya kumdharau Mungu, ikiwa hauna nia ya kumhepa na kutoka katika uwepo wa Mungu, neno la Mungu linatuonya asubuhi ya leo ili ya kwamba mwanzo mpya pasipo woga, pasipo waziwazi, nikusema Bwana nisaidie nisipende pesa kuliko kukupenda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unapopenda pesa, Timotheo, Paulo aliambia Timotheo ni chimbuko, ni chanzo cha maovu mengi. Chanzo cha kiburi. Ukipenda pesa sana, unataka watu wajue unazo. Na ukitaka watu wajue unazo, wale hawana, ungetaka wajue wao hawana, lakini wewe unazo. Hapo kuna vitu utaka kuvifanya katika ile kiburi, ile kujinua, ili ujulikane ya kwamba unazo, kwa sababu umezitafuta sana na umezipata, unataka watu wajue unazo. Na kiburi kinaanza kukuingia.
greed inaanza kukuingia. Ubinafsi, ukipenda pesa sana, ubinafsi unaanza kukuingia. Inakuwa ni vigumu sana hata wewe kufanya kazi ya Mungu. Ukipenda pesa sana, unaziona kwamba ni zako, si kwamba zinapaswa kukutumikia katika kufanya makusudi ya Mungu. Utakuta itakuwa ni vigumu hata kutoa fungu, kutoa sadaka, kusimama na kazi ya Mungu, ama hata kumsaidia jirani usiyemjua. Unaona ugumu sana kwa sababu una ule ubinafsi. Ukipenda pesa sana, ubinafsi unaingia. Na Biblia inasema ya kwamba unapofanya hivyo umeenda kinyume na neno la Mungu. Na kisha mwisho utaishi maisha ya majuto. Hata kama hautaki kuishi maisha ya majuto katika mwaka huu, maandiko yametuonya usipende pesa. Hajasema usikuwe na pesa. Hajasema usitumikie pesa. Hajasema usifanye kazi kupata pesa. Lakini moyo wako uweze kuelewa ya kwamba kuna yule ambaye maandiko yanasema katika Deuteronomy, kuna yule ambaye anatupa uwezo wa kupata hizo pesa. Kumaanisha ya kwamba mwaka huu unatazama na kusema, kama hangenipa uwezo singepata pesa ambazo nitakazozipata. Kwa hivyo nitampenda yule anayenipa, kwa sababu nikimpenda yeye ninajua zote nitakazohitaji nitapata. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukipenda pesa sana utaingia kwa deals nyingi. Ukitarajia moja litakuachua. Gambling, you know, sport pesa, hii wanaita betting, utaingia bets zote utaingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu unatarajia kuzipata nyingi. Na unapoingia katika vitu kama hizo, ninajaribu kuconnect na ile Paul aliambia Timothy, akimwambia kwamba waliopenda pesa sana waliingia katika much sorrows. Na mpendwa, kuna watu wengi ambao waliingia kwa vitu vingi wakitafuta pesa, wakajipata katika majuto. Ukitaka kuavoid majuto mwaka huu, ukitaka kuavoid kukosa amani mwaka huu, tunapoanza mwaka sema, Bwana nisaidie, moyo wangu usipende pesa. Praise the name of the Lord. Lakini moyo wangu ukupende wewe, kwa sababu nikikupenda wewe utanipa uwezo wa kupata pesa. Na nitakapozipata nitakumbuka ya kwamba wewe ndiwe umeniwezesha, na moyo wangu utakuwa kwako sana, kwa sababu wewe ndiwe chanzo na pesa sio ndizo chanzo. Nikitaka kuwa na furaha mwaka huu, Bwana, nikiwa na wewe nitakuwa na furaha. Kuna wengi wana pesa lakini hawana furaha. Paulo anamwambia Timotheo, waliopenda sana waliingia katika majuto mengi. Wapendwa, kuna wale walio na pesa nyingi lakini wanaishi katika majuto. Na akamwambia ya kwamba, for you to have a peace of mind, do not love money. Mpendwa, unatarajia ya kwamba mwaka huu unapoanza upya uanze katika kumtukuza Mungu, katika utulivu wa moyo, katika amani ya moyo. Penda Mungu kuliko vyote unavyovipenda. Mungu akusaidie moyo wako usipende pesa sana. Number two, be content with what you have. Sehemu ya pili ya verse hiyo inasema ya kwamba utosheke na kile ulicho nacho. Ikiwa unatarajia mwaka huu tunapoanza, mpendwa, unaanza pasipo woga, pasipo fear yoyote, pasipo na wasiwasi yoyote. Ndiyo, ni kweli haujui yatakayokuja. Neno la Mungu linasema tosheka na ulicho nacho. Now being content is being happy and being satisfied. You are content only when you are happy and you are satisfied. Kile ambacho unasema ni kwamba kile Mungu amekupa, unasema ya kwamba hiki nilicho nacho
ni Mungu amenipa. Wenda ikawa mpendwa, sina kile ambacho wengine wanacho, lakini kuna kitu ambacho ninacho, na ninatosheka nacho, ninafuraha nacho, nitamtukuza Mungu nacho, nitamhimidi Mungu nacho, kwa sababu ni yeye amenipa. Mwaka huu unasema Bwana nisaidie niweze kutosheka na kile ambacho unachonipa, kwa sababu kile unachonipa unajua kitanisaidia. Bwana unajua 2021 watoto nataka wasome, watoto nataka wakule, jamii yangu nataka iweze ku iweze kuwa sawa sawa. Kwa hivyo utakachonipa Bwana nitakushukuru. Watu wengi wanaingia katika mahangaiko na masumbuko mengi kwa sababu hawatosheki na kile ambacho Mungu anawapa. Si kwamba ninasema sasa ukae katika kutulia pale katika basi. Unaweza kutaka kitu ambacho labda mshahara wako ama biashara yako ama mapato yako hayafikii, na unaweza kufanya saving kidogo ukitarajia kile ambacho unataka kukipata. Sijasema kwamba hiyo ni shida, lakini shida inakuwa ni kwamba ibilisi anatufanya tuweze kuamini ya kwamba ili niweze kuwa na furaha zaidi, ili niweze kutosheka zaidi, nikiwa kwa nyumba kubwa kidogo nitapata hiyo furaha, nikiwa katika ile kazi nyingine kubwa kidogo nitapata hiyo furaha, nikiwa na nguo safi ile iko kwa mtindo, kwa fashion saa hizi nitakuwa na furaha, nikiwa na gari kubwa kidogo, nzuri kidogo kuliko nililo nalo, nitakuwa na furaha. Mpendwa, hiyo ni kama ile wazungu wanaita mirage. Mirage ni Kiswahili, wacha nieleze. Umewahi kwenda kwa lami wakati jua limewaka na unaona ni kama kuna maji pale mbele, na ukienda ukifika hapo hakuna maji hapo, ni kama hayo maji yamesonga pale mbele, na hautawahi kuyapata hayo maji. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo ni mirage. Shetani anataka tuweze kuelewa, tuweze kudhani ya kwamba tukipata kile kingine tutatosheka zaidi. Kwa hivyo kila siku tunajaribu kutafuta, ulipata ile nguo, je, ulitosheka? Si ulirudi tao ukaona ile fashion yako, kumbe ilipitwa na wakati, ukaona kuna ingine tena kali kuliko ile yako, na ukafikiria sasa ukipata hiyo utakuwa uko sawa sawa, na ukangangana unapopata hiyo, kumbe tena kuna nyingine ambayo imekuja. Yao ndiyo mahangaiko. Mwaka huu unapenda kusema Bwana nisaidie, nitashukuru kile utanipa, na nitakusifu na kile utanipa, na nitatosheka na kile utanipa, nikijua hicho kitanisaidia kubaki mtoto wako. Be content with what you have. Mungu anataka tuweze kushukuru kwa vile ambavyo ametupa. Mungu anataka tuweze kuonyesha shukrani. Kushukuru, jana tulisema kwamba tunaweza kutazama nyuma na tukaona mambo mengi ya kushukuru Mungu. Unapo appreciate kile ambacho Mungu amekupa, Mungu anakupa mengine. Thankfulness springs from a heart that is content. Mbona watu wengi wana struggle kuwa watu wa shukrani? Ni kwa sababu katika mioyo yao hawajatosheka. Anapopata hiki anasema ningepata kile kingine. Katika moyo wake hana shukrani. Ombi yangu ni kwamba katika mwaka huu mpya, Mungu nasema Bwana, nipe moyo wa shukrani ambao utatoka katika moyo wa kutosheka. Moyo wa kutotosheka ndio moyo unaozaa tamaa. Moyo wa kutotosheka ndio moyo ambao unakuwa ni chimbuko la maovu mengi. Mwaka huu Mungu nisaidie niwe na moyo wa kutosheka. Kwa sababu unapokuwa na moyo wa kutosheka unaanza upya. Hauna wasiwasi katika mwanzo wako, kwa sababu unajua Mungu anayekujua, Mungu anayekujali hatakupungukia, na tena Mungu hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tunapoanza upya katika Bwana,
Nataka tuweze kuanza na huo ujasiri ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwaminifu na yeye atatusaidia. Number one, mioyo yetu isipende pesa. Number two, tuweze kutosheka na kile Mungu anachotupa kwa sababu mwanzo wa shukrani ni kutosheka. Na unaposhukuru Mungu anaona aha, ameshukuru kwa hiki, nitampa kingine. Bwana asifiwe. Na mwisho, believe his promises. Amini ahadi zake. Amesema mahali pale tulisoma ya kwamba sitakupungukia na sitakuacha. I will not leave you, neither will I forsake you. Tunapoanza mwaka mpendwa, japokuwa nimesema haujui ni nini kitakuja na mwaka huu, lakini jambo moja unapaswa kujua, na jambo moja najiambia niweze kujua, ya kwamba kuna ahadi ambayo Mungu ameiweka. Na ahadi ambayo Mungu ameiweka ni kwamba hatanipungukia. Hakuna kitu nitahitaji kwake, Mungu akanipungukia. Na ahadi nyingine ambayo Mungu ameweka, amesema ya kwamba hata niacha. God will not lose me. God will not abandon me. God will not let me go. So I will not fear. Sitaogopa mwaka huu kwa sababu ninajua Mungu hata niachilia. Mungu atasimama na mimi. Bwana asifiwe. Sitaogopa 2021. Sitaogopa yale yatakayokuja katika 2021. Kwa sababu gani? Kwa sababu najua Mungu hata nipungukia na Mungu hata niacha. Ni kweli watu watapanga, ni kweli njama zitawekwa. Verse number 6 mwisho pale inasema ya kwamba sitaogopa chochote mwanadamu atanitenda nini. Nataka nikupe moyo, unapoanza 2021 watapanga mipango, watapanga njama, lakini hakuna kitu kitakudhuru kwa sababu Mungu ako na wewe. Mungu ndiye msaidizi wako. Verse number 6 hiyo inasema pia. Inasema Mungu ni msaidizi wangu. Na kwa hivyo tunapoanza upya mwaka, God is all that we need. Kama kuna kitu chochote tunachokihitaji, ni kusema Bwana, nikiwa na wewe niko salama. Nikiwa na wewe 2021 nitatoboa. Huenda nisiwe na kile jirani hako nacho, huenda nisiwe na kile ndugu yangu hako nacho, lakini Bwana 2021 nataka niwe na wewe, kwa sababu Bwana ameahidi, amesema ya kwamba atakuwa msaada wetu na hakuna kitu binadamu wataweza kutufanya. Kwa hivyo unapoamini ahadi zake, unasema Bwana, ahadi zako ninajua zina masharti. Ni lazima nitembee katika kukuogopa, ni lazima nitembee katika mapenzi yako. Kwa hivyo unasema ninapoanza mwaka, sitaki kuogopa, Bwana nionyeshe mapenzi yako. Ili ninapotembea katika mapenzi yako, ahadi zako ninazoziamini zitakuwa ndio na zitakuwa amina. Kama kuna jambo ninamwambia Mungu, ni kwamba tunapoanza mwaka, acha nitafute mapenzi yako, acha nitafute agenda yako kwa 2021. Kuna mambo nimeyawazia, kuna mambo nimeyapanga, lakini Bwana kwanza nionyeshe agenda yako, kwa sababu nikielewa na nitembee kwa agenda ya Mungu, nitasema pamoja na Paulo katika Warumi 8:31, ya kwamba Mungu akiwa upande wangu in 2021 nitamwogopa nani? Mungu akisimama na mimi in 2021 nitamhofu nani? Bwana akiwa upande wangu sitaogopa chochote. Pendwa,
Nataka uweze kuelewa. If the maker of heaven and earth is on your side, if the lion of the tribe of Judah is on your side, if the Lord of hosts is on your side, nothing and absolutely nothing itakuja against wewe na ifaulu. Nani atakuwa upande? Nani atakuwa kinyume na wewe na ashindi? Ikiwa anayepeana pumzi ako upande wako. Wanadamu wanapofikiria kutoa pumzi yako, anayepeana pumzi ako upande wako. Hauta hofu yeyote kwa sababu yeye ni mshindi. Ndio maana amesema katika basiti hiyo ya Ibrania, amesema kwamba na sitaogopa chochote. Bwana ndiye msaidizi wangu. Katika mwaka unao ambao tumeanza, unahitaji msaidizi mzuri. Msaidizi huyo ni Bwana Mungu, na amesema yeye akiwa upande wako, man cannot do anything to you. Bwana asifiwe. Hapo naanza na kukutia moyo mpendwa, unapoanza mwaka huu mpya, amini ahadi za Mungu. Na ahadi za Mungu ambazo ameweka hapo, ameziweka mara mbili. Amesema sitakupungukia na sitakuacha kamwe. Nitakuwa na wewe. Kama kuna mtu unataka kutembea na yeye, na usiwe na uoga, na usiwe na hofu, na usiwe na wasiwasi. Hakikisha katika 2021 tembea na Mungu. Acha watu wakunyime vitu, lakini wakuachie Mungu. Acha watu wakunyime nafasi, lakini wakuachie Mungu. Kuliko wakupe nafasi na ukose Mungu. Kuliko wakupe vitu na ukose Mungu. Sema Bwana, in 2021, wewe pekee ndio ninahitaji. In 2021, you alone is my heart's desire. Kwa sababu utakapo mpata na kutembea naye, ushindi ni dhahiri. Kwa hivyo mpendwa, katika mwaka mpya, acha kuwa na wasiwasi ya kwamba watu watafanya nini, ya kwamba watu watasema nini. Tazama kile Mungu anasema, tazama kile Mungu anatenda. Acha kutegemea pesa, acha kutegemea binadamu. Wanaomtegemea Mungu ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Hatujui mitikisiko itakayokuja 2021, lakini ikiwa tutamtegemea Mungu, hatutatikisika. Tosheka nane Mungu atakupa mwaka huu. Alafu mshukuru Mungu kwa yale atakayokupa. Na ukiamini ahadi zake ya kwamba hauko peke yako, unaingia kwa mwaka pamoja na aliyeumba mbingu na nchi. Yeye ako upande wako, na yeye akiwa upande wako, hakuna chochote kitasimama kinyume na wewe kiweze kufaulu, ikiwa Mungu ako upande wako. Bwana asifiwe. Nakuja kukutia moyo mpendwa, tunapoanza mwaka huu, Bwana awe upande wako. Kwanza unaanza mwanzo mpya pasipo na wasiwasi, kwa sababu unajua umeweka moyo wako kwa Mungu na si kwa pesa. Kwa sababu unajua unatosheka na yale Mungu anakupa. Anakupa slippers, furahi na hiyo slippers. Acha kuangalia kiatu cha mwingine. Sema, Bwana aliyenipa hii slippers ana makusudi na maisha yangu. Na kwa sababu amenipa, Bwana, sikanyagi mguu kavu chini. Umenipa kitu cha kukanyaga. Asante kwa hiki umenipa. Mungu atafungua njia zingine. Mungu atafungua avenues zingine. Mungu atafungua milango mingine. Ikiwa utaishi mwaka huu na moyo wa kutosheka na moyo wa shukrani, tuweze kusimama mbele za Bwana. Mungu ametupa mwaka mwingine. Ametupa nafasi nyingine. Nataka tuishi kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupa bila wasiwasi, bila hofu. Itawezekana tu ikiwa tutasema, Bwana, moyo wangu nauweka kwako. Nisaidie niwe na moyo wa kutosheka. Bwana, nisaidie katika ahadi ambazo umeziweka. Bwana, niziamini ahadi zako na nishikilie, kwa sababu ahadi zako ni kweli na ni ndio ni amina. Nataka uweze kuomba kuambia, Bwana, fungua macho yangu nione mapenzi yako.
Kwa sababu nikitembea katika mapenzi yako, ninajua ahadi zako zinatimia katika mapenzi yako. Watu wengi wanajua ahadi za Mungu, wanaweza kukadiri ahadi za Mungu, wanaweza kurecite ahadi za Mungu, lakini hawatembei katika mapenzi ya Mungu. Inabakia ni wimbo tu wanaoimba. Lakini mchana wa leo nataka tuseme, Bwana, fungua macho yangu nione mapenzi yako kwa ajili ya maisha yangu, ili nitembee katika mapenzi hayo, ndiposa ahadi zako ziweze kutimia katika maisha yangu. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwema mwaminifu. Tunapoanza mwanzo mpya, tunaomba Bwana utusaidie ya kwamba tuanze mwanzo huu pasipo wasiwasi, licha ya kwamba hatujui yaliyo mbele, lakini tunakujua wewe unayejua yaliyo mbele. Kwa hivyo tupe huo ujasiri Jehova, na tusaidie katika maisha yetu. Bwana, tusiwe wa kupenda fedha, tukupende wewe unayetupa fedha. Tusiwe wa kutotosheka, tukajipata katika kiburi na majivuno, lakini Bwana tupe moyo wa kutosheka. Na mwisho, Bwana tusaidie, napoanza mwaka huu, ahadi zako tuweze kuziamini, tuweze kutembea katika mapenzi yako, ili ahadi zako zidhihirike kwamba mwaka huu, Bwana, wewe umesema hautatupungukia, wewe umesema hautatuacha. Kuna marafiki watatuacha tu, kuna marafiki watatupungukia, kuna watu wataahidi vitu hawatatenda. Mioyo yetu haitavunjika kwa sababu wewe unachoahidi, Bwana, unatenda, na wewe hautatuacha. Kwa hivyo tuna ujasiri tunapoanza upya ya kwamba Bwana uko upande wetu. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.